Rais Samia Suluhu Hassan amemteua Profesa Mark Mwandosya kuwa mwenyekiti wa Bodi ya Wakurugenzi wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA. Profesa Mwandosya anachukua nafasi ya Profesa Jamidu Hazzam Yahaya ambaye amemaliza muda wake. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa mapema leo na Mkurugenzi wa Mawasiliano ya Rais Ikulu Zuhura Yunus, uteuzi huo umeanza tangu Jumatatu hii.